ambayo yamefungwa na kufungwa. Ndio. Simba merudi kileleni. Mechi 5. Mechi 5 kashinda zote mechi 5. Ndio. Haja draw. Ndio. Hajafungwa. Ndio. Kafunga magoli 14. Kafungwa goli 4. Goal difference 10. Point 15. Ndio. Sawa? Nafasi ya pili Azam. Kacheza mechi 5, kashinda mechi 4. Kadro mechi 1, hajafungwa. Kafunga magoli 10, karuhusu goli 2, magoli difference 8.13. Nafasi ya 3 Young Africans. Kacheza mechi 5, kashinda mechi 4. Haja draw, kafunga mechi 1, kafunga goli 15, kafungwa goli 2, goli difference 13.12. Nafasi ya 4 KMC, mechi 5, wameshinda mechi 3, wamedraw mechi 1, wamefungwa mechi 1, wamefunga goli 6, wamefungwa goli 8, wanadaiwa goli 2.10. Tujaribu kutazama namna ya Simba ndo timu pekee mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC ambayo haijafungwa, ambayo haijapoteza. Kwa sababu kiangalia wengine wote hawa kwenye ruzuruzi wote. Yaani timu zote, yani Simba na Azam ndio hawajafungwa. Ndio hawajafungwa. Yeah. Lakini wengine wote wamekandwa. Hiyo kukandwa ni ngumu kweli kweli, lakini hauwezi kubishana na ambacho kiko kwenye msimamo. Yeah. Na huwezi kubishana na matokeo. Kwa sababu tukiangalia hapa Yanga kafungwa. Sawa? KMC kafungwa. Ushanielewa? Ndio. Mashujaa kafungwa. Kafungwa. Tabora kafungwa. JKT Tanzania kafungwa. IF kafungwa. Singida kafungwa. Dodoma Jiji kafungwa. Kagera Sugar kafungwa. Geita kafungwa. Tanzania Prisons kafungwa. Namungo kafungwa. Mtibwa kafungwa. Coastal Union kafungwa. Timu ambazo zijafungwa, Simba hajafungwa, pamoja na Azam FC ambaye naye pia hajafungwa. Azam ka draw mechi moja. Unafikiri tunaitafuta kwa Simba, tunaitafuta tunaitafuta ile unbeaten. Ya, kama ambayo alikuwa nayo Yanga msimu uliopita. Huu msimu una uwezo wa kuisha Simba hajapoteza. Bado mapema. Ndio mechi kwanza 5 zimechezwa. Bado mapema sana. Lakini tukijaribu kuangalia nini ambacho kimewaangusha Singida leo. Kikubwa ambacho kimewaangusha Singida nafikiri ni namna ambavyo walitakiwa kutumia nafasi zao. Wame create chance na kuzitumia ndo imekuwa changamoto. Namna ambavyo wamekuwa wanacheza kwenye maeneo yao ya mwisho ni kama hakuna uhakika zaidi wa pasi ambavyo zinatolewa. Lakini hata washambuliaji wao unamuona Chekei leo namna ambavyo alikuwa anacheza. Ni mtu ambaye anafika lakini mipira ni rahisi sana kupoteza. Yaani unamuona ni kama anacheza hana nguvu. Deus Kaseke ndo mtu ambaye amekuja kuleta mabadiliko. Tunasema game changer na yeye pia. Ameingia, kuna kitu ambacho unaona kimefanyika kwenye timu. Wamekuwa wanafanya build up mzuri kutokea nyuma, wanacheza vizuri. Changamoto tu ni namna ambavyo walikuwa hawatumii mipira. Lakini kama mipira ingekuwa inatumiwa vizuri, leo tungekuwa pia tunashuhudia makubwa sana na wangeweza kufanya vizuri, walikuwa na huo uwezo pia.